Wiper Democratic Movement leader Honorable Kalonzo Musyoka continued with his coastal tour with a series of meetings in Taita Taveta County. Kalonzo, who met the party's delegates in Mombasa yesterday, says he will vie for the top seat again. Kalonzo, who is accompanied by all party MPs and party leaders, called for sobriety and tolerance even as leaders embark on 2022 politics. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na chama cha Wiper tumeshika vijana sawa sawa. Hatutaki kuambia nyinyi viongozi wa kesho na hakuna utaratibu wote. Tumeanza kuwafundisha kupitia Center for Multiparty Democracy. Nyinyi tukisema viongozi wa kesho mtakuwa viongozi sawa sawa. Sisi hatutatarajia watu wakisupport sisi tutasema haleluya. Wasipotusupport tunasonga mbele mpaka tuchukue uongozi wa Kenya. Na tutaenda directly kwa wananchi wa Kenya. Mimi sina ubaya na ndugu yeyote yule. Wote niwaunga mkono